Tuelekea maeneo ya Meru. Licha ya kuwepo na njia za kudumisha amani kaunti ya Meru, wawakilishi wadi wa kaunti hiyo na gavana Kawira Mwangaza wangali wanazozana. Haya najiri huku wawakilishi wadi wakitarajiwa kujadili hoja ya kumbandua gavana Kawira Mwangaza madarakani kwa madai ya kutumia afisi yake visivyo. John Java Kiania anaarifu. Mzozo wa kisiasa kati ya bunge la kaunti ya Meru na gavana wa Meru umewaacha wenyeji wa kaunti hiyo kwenye njia panda, kwani licha mzozo huo kuingiliwa kati na rais na naibu wake, kitendawili kibado akijateguliwa. Wakilishi wadi 54 kati ya 69 wametia sahihi hoja ya kumbandua ofisini gavana wa Meru, hoja hiyo ikiwasilishwa hapo jana na naibu wengi Zipora Kinya. The other day the EACC mentioned that they have 51 corruption cases for Meru County. So I hunch the EACC and other bodies to come and gently investigate. And if they didn't, this are enough. Governor Kawira Mwangaza will just be behind bars. Hatujakuwa tukipata milandi kama vijana hapa county ya Meru. Kwa maana governor afanye kazi na vijana. Juzi tu wale viongozi walipotaka kufanya budget yenye ni itemized na wapeleke allocation kubwa pale 145 million, Kawira Mwangaza alikataa, maana anataka apewe blank check yenye ataenda tu akiharibu pesa mingi nayo. Haya yanajiri kipindi ambacho baraza la wazee wa Njuri Ncheke lilikuwa kwenye mchakato wa kuleta amani Meru, amri hiyo wakipewa na rais. Hii mswanda imekuja hapa, imekuja juu ya kura ya 2027. Kuna watu bando hawajakubali governor ni mama, na kuna watu bando wanataka governor atoke na through impeachment ndio asiweze kusimama kiti 2027. Ni kweli tumekuwa na embarrassment, lakini sisi wenye wana support wa governor tumejiondoa kabisa kwa hiyo maneno, na hatutakubali hiyo maneno iweze kuendelea. Iwapo wawakilishi wadi hao watafaulu kupiga kura ya kumbandua ofisini governor Kawira, itakuwa mara ya tatu kwa governor huyo kujipata kwenye inji ya shoka la wawakilishi wadi, huku mara mbili akiponea kwenye bunge la seneti. John Java Kiania, TV 47.